Leo imesema kampuni inaitwa Hero. Rafiki yangu anaitwa Jamal. Jamal, tumefanya search hapa, iko hapa. Sijui nyinyi waandishi wa habari mnatoa hizi story wapi? Kwa sababu director wa kampuni inaitwa Hero, Jamal hajawahi kuwa director wa kampuni inaitwa Hero. Jamal hajawahi fanya kazi kwa county. Pesa ambazo wanaongea ni pesa ambazo na sisi milioni 20 ambazo niliwekewa na biashara tofauti kabla nikuwe gavana wa Nairobi. Tarehe 7 mwezi wa 4 2017. Sikuwa gavana kwa naendelea kufanya biashara. Tarehe 26 mwezi wa 7 2017 nilikuwa sijakuwa gavana. Kwa hivyo tunaachia EACC waendelee na uchunguzi. DPP pia atapelekewa faili angalie. Bas nikipatikana na hatia nitabeba msalaba wangu. Naibu gavana unamchagua lini? Kesho. Kesho. Yes. Tutakutafuta kesho. Asante sana kwa muda wako. Haya.